katika ile proposal ambaye mimi nilisoma atipia walete nafasi mbili ya naibu rais. Na hiyo inafanya hivyo kwa sababu kuna Wakenya, Kenya hii ambao tunawaheshimu. Tuna watu kwa serikali ambao wanajaribu kuunga miungano ati ndio imenyana na sisi. Na hawa watu wanaamini ya kwamba coalition will never hold together unless if there are positions to be shared. That's why they are trying to create positions for them. And I want to tell them that this country, we do not have a scarcity of civil servants. In fact, our civil service is bloated. We have so many civil servants that we are unable to remunerate them properly. We have no problems that we can now begin to have a conversation about creating more positions for employment of more civil servants. Na hiyo mimi nawaambia hiyo, hawata faulu, hawata enda pale popote pale. And that we can have a conversation about how we are going to lower the cost of fuel in this country. Hao walituambia ya kwamba wanapenda hii inji sana. Wakaleta mapendekezo ya BBI ambayo walisema ndiyo itaokoa mwananchi wa kawaida. BBI ilizama. Leo hii bei ya mafuta imepanda bei. Mimi nawaambia kama wanapenda hii Kenya, siku ya kesho wateremshe bei ya mafuta ambayo mwananchi wa kawaida anategemea ile yale mafuta. Mimi nawaambia siku ya kesho kama wateremsha hiyo bei ya mafuta, wawachane na mambo ya hasola. Mambo ya hasola mwenye kuyafikiria ni sisi mahasola sisi wenyewe kupitia kwa naibu rais. Hiyo ndiyo lazima wao wautilie maanani zaidi ya kusonga mbele. Kwa sababu serikali hii ya handshake imeharibu uchumi. Serikali hii ya handshake imefanya maisha ya mwananchi wa kawaida imekuwa ngumu. I want to make this very clear that if the KANU government was strangling the economy of the common mwananchi with one hand, this handshake government is strangling the economy of the common mwananchi by use of both the two hands and their legs put together. Ya jana kwa TV kuna waziri mmoja ambaye alikuwa na kesi ya anti-corruption kwamba aliiba 1.4 billion Kenya shillings. Amefungwa miaka tano ama fine ya shilingi milioni tatu na elfu mia sita. Huyu waruka wetu huyu walimwekea kesi ya tisiju ya milioni 158. Alafu anafungwa ati miaka 67 ati na shilingi suji bilioni ngapi. Hiyo ni ungwana gani hiyo?